Masai Channel tenebo marasholo sholang. Kwa majina naitwa Milia Liza, ni mkurugenzi wa LICM ambao ni Liza Studio and Video Production. Kiukweli namshukuru Mungu kwa ufunguzi wa studio hii ambao tunaenda kulenga jamii. Kazi yetu sisi ni kuinua vipaji, kama ilivyo kwamba tumefungua studio hii kwa lengo moja la audio na video production. Sisi tutakuwa tunafanya kazi mbalimbali kwenye studio yetu, ambao tutakuwa tunafanya audio recording, tutakuwa tunafanya mixing and mastering, lakini pia tutakuwa tunafanya music and production. Tutakuwa tunafanya pia green screen ambao tutafunga ukutani kwa sababu ya waimbaji, kwa ajili ya kuchukua video. Tutakuwa pia na equipment rent ambao tutakuwa tunakodisha vifaa vya muziki, lakini vifaa vingine kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Tutakuwa pia na training and the workshop. Tutafungua pia darasa kwa sababu ya vipaji vingi ambavyo vipo. Sisi kama tunavyosema kwamba tunalenga jamii, kazi yetu sisi ni kuinua vijana katika tasnia hii ya sanaa. Kwamba pia ukikumbuka kwamba pia sanaa pia ni ajira. Sasa kwa sisi vijana lazima tujiwekeze, na tuwekeze nguvu kubwa sana kwenye uwekezaji. Kwa mfano kama mimi nilijenga studio. Baada ya kujenga studio nikanunua vitu vya equipment kwa sababu ya kurekodi pamoja na kufanya shughuli hizo za video production. Lakini pia tutakuwa na live session. Mungu akitusaidia, tutanunua vifaa vya live session, kwamba tutakuwa tunafanya mahojiano alafu tunarusha kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yetu sisi ni kubwa, kwa sababu uwekezaji tuliofanya hapa ni uwekezaji wa fedha nyingi, ambavyo inililazimu kufanya hivyo ili tujiwekeze kwenye ajira. Hapa sasa hivi tuna timu ya vijana wanne ambao watakuwa wanafanya kazi. Kuna kijana atakuwa anahusika na audio recording, lakini pia tutakuwa na kijana mmoja atakuwa anashughulika na mambo ya video production. Kazi yetu sisi ni kubwa, ili tunapofanya uwekezaji lazima uchukue watu ili uweze kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni sehemu pia mojawapo ya ajira. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa napenda muziki. Mimi binafsi nilikuwa napenda muziki nikiwa mdogo, na ilikuwa pia ni ndoto zangu kuja kukuwa na studio nzuri ya kisasa ya kuweza kuwasaidia jamii pamoja na Watanzania. Kwa hiyo naamini hata kina Diamond wakija hapa, maana yake wamefika ofisini. Tuna wataalamu wazuri ambao wanafanya mixing, lakini pia tuna wataalamu wa video production, na pia tutawachukua watu ambao wana uwezo mkubwa, lakini pia wenye uwezo mkubwa wa kufanya live session. Mimi ninachoweza kuwashauri vijana wenzangu kwamba ni muhimu sana kwamba tujiwekeze pia kwenye kufanya kazi zetu badala ya kusubiri kuajiriwa. Sisi kwa mfano
kama sisi tulianza chini, lakini tunapoelekea naamini kwamba tunaenda kuperform kwenye maisha. Kwa hiyo nawaasi sana vijana wenzangu waweze kusimamia rasilimali walizonazo, lakini pia wawe wabunifu, waweze kufanya vitu ambavyo sisi tunavifanya. Hakuna kijana asiyeweza, sema sasa ni kuthubutu ili uweze kufanikiwa. Nashukuru sana. Eh, kwa majina naitwa Gaudence Paul. Unaweza kaniita pia Masai Beats kama jina la kazi. Ni producer wa audio, kwa maana kufanya mixing and mastering pamoja na audio recording. Nipende kukaribisha katika studio yetu ya LOCM Liza Studio Music, inayopatikana Longido, na tunatoa huduma mbalimbali. Kama nilivyojitambulisha, mimi ni producer, lakini pia kuna session nyingine ya video production pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na muziki kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kukaribisha kila mmoja, iwe ni kwaya, iwe ni mtu binafsi, karibu sana katika studio yetu. Utapata kazi safi na kwa muda, na kazi ambayo itakuwa inashindana na kazi zingine ambazo ziko mjini. Kwa karibu sana, ni sehemu sahihi na usiofukusu chochote. Yani hapa tumejipanga, tuna kamera nzuri, tuna studio nzuri, kila kitu kiko quality. Yeah, zikidibea yao, ndogia serenado kelenyo walongo. Hapa ndo tumefika baba, hapa ndo Liza Studio. Yani hapa ndo tunalelewa hapa, kazi nzuri, mastering, kila kitu, yani video. Wewe tu, kwa hivyo wasani wote msilale, jioni tuonyeshe vipaji, tufanye vitu vizuri, vitu vimekwenda shule, ama vipi? Yeah, ntogia serenado kelenyo walongo, nigintosha mohrani lewasongido marosho, referangido kamba kewogo. Yani hip hop ya kimasai baba, hapa ndo kwenyewe. Masai Channel, tenebo mara shorolo sholang.